Kumbukumbu yangu ya leo mimi na nataka tuzungumzie watu ambao wako na familia ambazo wanaishi Ulaya. Ushaone, unapata labda kakaako, binamu yako anakaa Ulaya ama sistako anakaa Ulaya, alafu wewe uko hapa hapa Kenya. Yule ameenda ngangana. Unajua kuna ile notion ya kwamba watoto ambao wanaenda Ulaya wao wako na pesa, wametengeza hela nyingi sana, ambao sio kweli. Kuna watu wengine ambao wanaishi Ulaya lakini wana struggle sana. Lakini mtu amesema ngoja nime save pesa ninakuja kutembelea watu nyumbani. Kijana watu wamekuja ama msichana watu wamekuja. Anampigia simu rafiki yake ama anampigia simu ndugu yake, "Eh, niko mahali fulani, unaweza kuja kunitembelea?" Nikija huko mwanzo ndaenda kutenda kununulia pizza, maanake nasikia njaa. Maanake unajua mimi sina pesa. Una pesa? Jamani mimi nakuita uje unisalimie. Mambo ya pizza na kukununulia vitu mimi naingilia napo hapo. Ukiomba sasa mbona usijinunulie? Eti sasa mimi nitapata pesa wapi? Sio umetoka Ulaya, utatokaje Ulaya na huna pesa? Alikwambia pesa Ulaya watu wanaziokota ni nani? Sometimes tuonyeshe tu mapenzi kidogo wale watu ambao wanaishi Ulaya. Sio kwamba mtu anaishi kule inamaanisha akona pesa nyingi sana. Wengine wana struggle na kama hata akonazo, kila mtu maishani mwake amejipangia mambo yake. Unaona? Mimi niko na wasikilizaji wangu ambao wako diaspora. Saa zingine wanapiga simu na mimi, "Jamani Anita, yani mimi nimechoka." Kila siku nikipiga simu nyumbani, the first thing naambiwa, hata siulizi unaendeleaje, naitishwa pesa. Huwa inaniuma sana, lakini sasa nifanyeni. Vitu kama hivyo huwa vinawaudhi sana. Utaona mtu ameshaanza kusema, "Ah, mtu fulani ana roho mbaya." Nitakosaje kuwa na roho mbaya wakati mimi najua kabisa mwanitumia kama kitega uchumi? Kama unajua kuna tabia kama hii, tafadhali uache, maanake huwa inaudhi sana. Hawatasema hao wanaoishi diaspora, maanake hawataki kuharibu uhusiano, lakini mimi hapa kwenye Jioni Bomba nitakukomesha na nitakwambia. Ikikuuma, kabwage jamvi, jipumzishe, kesho amka nenda kibarua nikafanye kazi. Na hiyo ndio kumakoma yetu hapa, sauti ya Pwani.